bwana Yesu asifiwe wa wapendwa ni na wasalimu katika jina la yesu kristo asante tena mpendwa mungu anatupatia muda kama huyu tena tukuje katika siku ya leo tena kushea neno la mungu amen wapendwa e, nina kitu ambayo nilikuwa natafuta kuongea juu ya mambo ambayo sisi wa kristu kuna kiswahili kimoya chenye sisi watoto ya mungu tunakuoka tunaongea sana Especially we as a christian kuna kiswahili sana ambayo kinaongea sana kiko ndani yetu sana sisi watoto ya mungu hiyo kiswahili nasema kama aseme mungu anaangalia roho ase mungu aangalii mwili mungu anaangalia roho mpendo hapana mungu aangalii tu roho mungu anaangalia ndani yako na naangalia inje yako sababu kile kitu ambayo kiko ndani yako ni lazima kitoke inje mungu aangalii tu roho mpendwa iyo njo kiswahili ambayo sisi watoto ya mungu wa kristu tunakuwa nayo sana Especially sisi wana wake sisi wanawake mungu atuhrumie sana sana na atusaidie sana kabisa mungu anaangalia ndani ya roho yako mpendwa na nje yako ina mata elot outside in your body as well mungu anaangalia juu bibilia inatuambia kama tukisoma katika kitabu ya wakorinto wa pili sura ya 7 mustari wa kwanza nikusomeye gisi maandiko inatuambia kama mungu anaangalia ndani yetu na nje yetu mungu aangalii roho mtoto wa mungu chanje kiswahili mungu atusamee mungu atusaidie sana sisi watoto wa mungu sisi wanawake Sasa tunaongea juu ya kuhusu mavazi ya wanawake na vipodozi wa wanawake unaonaka una wanawake wanakwaka wana change najua, na, najua kama wanawake hatupendaki batuhubirie sana juu ya mambo ya ku, ya, ya, ya kuwacha mamakup kuwacha vitu vitu vya ulimwen, vitu ulimwenyi vya, vya, vya mwili kama unataka upendoe mwai dunia yaani upendee mwai dunia us, usiongee mambo yao wanawake mungu atusamee sana mungu naongea kwa kuwale wanawake ambayo wako najitaarisha juu ya kuja kwa masia wale wana wake ambao tunaitwa kuwa watakatifu njo niko naongea hapa kama biko tres bengine tres important bengine vataviona kama vifai alakini naongea kwa ule ambayo iko najitarisha kucha kwa yesu ule ambayo iko anajitakasa usiku kama mchana mpendo wa mungu anaangalia ndani yako na nje yako sababu sisi tuko wa of, God, of jesus tuko waambasadere wa mungu tunamurepresenti mungu hapa mudunia njoo mwana tunaitwa waisanjo mana tunaitwa wakristu wa wa mtoto wa mungu tunaposha kuwa fea njoo maana nilisema ta unani kuvideo ya ingine yenyewe inaisha nilisema kama mungu mungu wetu anaangalia inje yako na ndani yako tunaposha kuwa tofauti we have to be different tunapasha kuwa tafauti atupashi kufanana na watu wa dunia atupashi kufanana na watu normal. no tuko norma. Atuko normal. we are omano people siye tuko tafauti tuita kama tuko ambasader de dieu mimi sitashanje mauwili yangu hata sikw atamoya hakuna kitu chochote naeza kushanje ndabatia kumsimamo wangu kwa sababu nipata onyo nilishapata onyo kwa mungu na mungu aishaynaambia kama kwa nini ulishajua ukweli lakini uko na nyamaza hausemeshi ukweli unajua kama ukijua ukweli ukweli utakuweka huru na dunia ya leo watu wawapendi ukweli katika maandiko ya timoteo timoteo nasema kama siku za mwisho watu watapenda vile mbao vinabiu, yao. vile wenyewe ambao wanajipendea na watajitafutia waalimu wao ambayo watawapatia mambo ambayo inawashawasha akili mtoto wa mungu uishike usiishike mimi sitakuwa na damu ya mtu kumikono yangu ile ambayo inasema yenye mungu alinipatia njo ndaleta wa mungu wanawake mubadilike hiyo kiswahili munasemaka mungu anaangalia roho kweli unaweza kuwa vitu wakati ulikuwa ujui. Akini hivi ushajua na maandiko natwambia kama hii neno njo tuko tunasikia usiku na mchana njo itatuhukumu. Biblia nasema neno ni masemi ya mungu neno ni mungu neno aligoka kuwa mwanadamu neno biblinatambi kuwa mwanadamu sasa neno la mungu ni mungu usinione mie mi mwenye niko nasema hii neno lakini sikia ile ambayo inatoka ndani yangu sababu ni neno la mungu mtu na kufurahi sana. Mtu mutu mwenyeteanionesha njia ya mzuri ni hii, ya kwenda mbinguni naweza kumpenda mtu. lakini sisi watoto wa mungu mungu atusamee sana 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 especially wanawake. mungu atuhurumie sana na atusaidie sana ndani ya maandiko ya Korinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza nikwambie jisi Biblia inasema hii ni neno la mungu haiko mimi nilianzika tusome neno la mungu inasema nini aseme basi wapenzi wangu kwa kuwa tuna ahadi hizi na tujitakase nafsi zetu tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho haleluya unasikia kitimiza utakatifu katika kumchaa mungu wakati uko mchaa wa mungu lazima utakase mwili na roho haleluya njo maana watoto ya mungu wanawake mote ikiswalia kusema mungu anaangalia roho mungu anaangalia roho hapana soma hii neno la mungu wakorinto wa pili sura 7 ya, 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 ya saba mstari wa kwanza inatwambia kwa kumchaa mungu mzuri lazima tufanye nini tutakase mwili na roho tuondoe uchafu wote ndani ya mwili na roho haleluya mungu atusaidie sana wapendwa mungu anataka utakase ndani yako na nje yako hawezi kutakasa tu ndani na nje yako iko uchafu kitu cha kwanza unanzaka ndani yako ndani yako kisha takasa jo ile matendo yako ile mwenyendo wako ma matabia ulikuwa nayo matabia chafu ile uchafu uongo eh? u, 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 kusemana busutwa asira kiburi kujiinua kujisikia ile mambo yote ni kitu ambayo kinatoka ndani yako ni mambo iko ndani yako inatoka katika mazababu yako inatoka ina... kisha sasa hiki kiboji kinakuwa ni kivctim kinaanza kua lakini kila kitu chote kinaanziwaka ndani ya roho akisha mwisho kinatoka nje awezi kunaambia kama mtoto wa mungu wanawake mungu atusamehe sana na tusaidie awezi kunambia mtoto wa mungu kama ndani yako ndani yako kutakuwa pazuri kisha inji kukua uchafu hapana huyu huyu mwili huyu mwili ni vcti akini mwenye namkoaga na mkomande motereere motere mwenyena momand ni ule mweeko ndani yako ni ule ndani yako huko na takasa ni nafsi yako nafsi yako wakati kitakasika nafsi yako ikikuwa vizuri itaenda kutakasa na ita, ita, itaenda kutakasa na ndani yako kumwili yako njoo maana nilikwambia wakati tukipokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yetu wakati tukiitwa watoto wa Mungu wakati tukiokoka Mungu anapiana na ikaa ndani yetu lazima Mungu aondoe vitu ambavyo vilikuwa ndani yetu vichafu walikuwa wanakuita kama uko mwizi mwizi unatoka walikuwa wanajua uko malaya umalaya unatoka walikuwa wanajua kama wewe ni muongo uongo natoka walikuwa wanajua kama weye ni mchafu uchafu natoka weye ni mchawi uchawi natoka njo kazi ya mungu alikia kufanya njo kazi ya mungu alikia kufanya katika maisha yetu maana nilikwambia lazima tukwe tofauti Tuache kiswahili watoto wa mungu inaweza kukufungia mbingu na leo hii makanisa mengi sana watu wanaogopa kuongea hii sababu wanajua kama tukiongea hii watu watakimbia ndani ya makanisa ni wadogo sana wanaongea hii mambo mi nakwambia lakini majority ya wote wameshatutia ndani ya vichwa vyetu balishatu kama lazima mungu aangalie roho tu nje Eh mtoto wa mungu hapana hapana aliwezekani usinambie kama ndani yako ushatakasa takasa huko ndani yako ni mtakatifu eh? kisha baadaye unaenda kutia tatu kumwili yako kumwili yako utie tatu he ndani ya maandiko ya kumi na tisa mstari wa 10 na munane inasema nini musitie alama yoyote musitie chale yoyote katika mwili yenu musitie tatu musikie kili chochote kinaandikiwa katika mwili wetu. juu ni machafuko mbele za mungu mtoto wa mungu unaweza kuwa ulitiaga tatu wakati ulikuwa ujui lakini wakati unaokoka hey! kuokoka ni kubadilika kuokoka ni kubadilika sisi watoto wa mungu tunajua kuokoka ni kupokea yesu mokozi wa maisha yetu tu na inaishi pale no, pa, have have to to be something you mnoounapasha unapasha kutumika sana, sana ju ya okovu wako mungu atusamee atuhurumie sana katika maandiko ya wakorinto wa kwanza sura ya sita mstari wa kumi na tisa mpaka makumi mbili tutasoma mtoto wa mungu mpendwa mungu atusaidie sana mungu atusaidie unajua kuko kitu piko vitu vidogo vidogo tu beyevinaeza kutufanya tu inatufungia mbingu vitu vidogo vidogo sana tena uone tusenye tukianza kuhubiri juu ya kuhusu mavazi ya wanai